Na geukia sasa katika habari za michezo na burudani zilizopewa uzito kwenye magazeti ya Jumatano ya leo, nikilianza na gazeti la Habari Leo. Hili linasema Simba yakiri ni mwakani tena. Klabu ya Simba imesema ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB ni mwanzo mzuri kwao katika kushinda mataji makubwa msimu ujao. Akizungumza na Habari Leo hivi karibuni, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema wamepitia kipindi cha ukame na mataji kwa muda mrefu, hivyo ubingwa huo unaenda kutengeneza hali ya kujiamini kushinda makombe mengine makubwa msimu ujao. Alieleza kila mmoja anajua matamanio yao yaliyokuwa ni kushinda ubingwa wa ligi kuu ambapo umetawaliwa na wapinzani wao. Yanga kwa msimu wa 5 mfululizo na namna pekee kwao ilikuwa kushinda kombe la CRDB kwa ajili ya msimu ujao. Sio jambo rahisi kuvumilia kukaa bila kombe lolote kwa misimu mingi. Aliona jinsi kila mtu alivyokuwa anapambana kwenye timu hii ili kutimiza malengo yetu. Tunafurahi kushinda huu ubingwa na tunaamini tutashinda taji la ligi kuu msimu ujao, alisema Ahmed. Ahmed alifichua kuwa kuhakikisha wanashinda ubingwa wa ligi kuu na kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, watasajili wachezaji watakao kwenda kuongeza ubora kwenye kikosi chao. Simba ilishinda taji la shirikisho la CRDB baada ya kuifunga Azam kwa bao 1-0 kwenye uwanja wa Gombani pale Pemba majuzi. Azam yawaza makubwa kimataifa ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Klabu ya Azam imesema malengo yao ni kuvuka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika msimu ujao. Msimu uliopita Azam ilifika kwa mara ya kwanza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, na safari hii imeweka dhamira ya kuvuka hatua ya msimu ujao. Akizungumza na Habari Leo hivi karibuni, meneja wa habari na mawasiliano wa Azam Thabit Zakazi alisema kuwa malengo yao ya msimu ujao ni kuvuka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Haya mashindano ya kimataifa yanahitaji uzoefu. Msimu uliopita tulifika hatua ya makundi na msimu ujao tunaweza kwenda mbele zaidi kuvuka hatua hii. Tukiishia makundi itakuwa ni sawa na kushindwa, alisema Zakazi. Alisema hata ukiangalia timu za Yanga na Simba ambao hivi karibuni zimekuwa zikijitahidi kwenye michuano ya kimataifa, zimeenda hatua kwa hatua mpaka kupata uzoefu walionao leo hii. Tutahakikisha tunabakisha wachezaji wetu wote muhimu na kusajili wachezaji bora zaidi ambao tunaamini watatuvusha hatua ya makundi, alisema Zakazi, akiainisha namna gani wanaweza kuvuka makundi. Zakazi alisema wana Florent Ibenge ambaye ni mmoja wa makocha bora katika soka la Afrika, na kwa kutumia uzoefu wake wanaamini watafanya vizuri zaidi katika msimu ujao. Ronaldo akubali yaishe kombe la dunia ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Henderson wa England yaumia ni habari inayoendelea ukurasa wa 22. Waamuzi kuogelea kukutana. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Habari Leo. Pascal anasema Yanga aje Idinado na arudi Aucho. Haya, Rashid kumradhi, anaitwa Rashid anasema Yanga aje Idinado na Aucho arudi. Haya, asante sana Rashid kwa ujumbe wako. Gazeti la Habari Leo hili naliweka pembeni. Na ligeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Majira hili linasema Prison Mbeya City mechi ya maamuzi leo. Timu ya Tanzania Prisons leo itakuwa na mtihani mkubwa wa kusaka nafasi ya kusalia ligi kuu ya NBC itakapokutana na Mbeya City. Mchezo huo wa marudiano wa hatua ya mtoano playoff utapigwa kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya kuanzia saa 10 jioni. Prisons itaingia katika mchezo huo ikiwa nyuma kwa mabao 2-0 baada ya kupoteza mchezo wa mkondo wa kwanza dhidi ya Mbeya City. Matokeo yaliwapa wapinzani wao nafasi nzuri ya kubaki kwenye ligi kuu kwa msimu ujao. Katika mchezo wa kwanza Mbeya City walipata mabao kupitia Saidi na Ushad dakika ya 17 na Hija Shamte dakika ya 88, huku Prisons wakipoteza nafasi muhimu ya kupata bao baada ya Jeremiah Juma kukosa penalty dakika ya 80.
Hali ni tete kwa kikosi cha kocha Nsajigwa ambacho sasa kinahitaji kuonyesha uwezo mkubwa wa kupindua matokeo hayo na kurejesha matumaini ya kusalia ligi kuu, huku pressure ikiwa juu kwa wachezaji na benchi la ufundi. Kwa upande wa Mbeya City, wanahitaji kulinda faida yao ya mabao mawili ili kutimiza lengo la kubaki kwenye NBC Premier League msimu ujao. Ushindi wao katika mchezo wa kwanza uliwapa morali kabla ya kukutana tena na wapinzani wao wa jadi. Iwapo Tanzania Prisons watashindwa kupindua meza leo, watakuwa na hatua nyingine ngumu ya kuwania nafasi ya kubaki ligi kuu kwa kukutana na Polisi Tanzania kutoka ligi ya Championship. Polisi Tanzania tayari wameonyesha ubora wao katika hatua hiyo baada ya kuiondoa Mbeya kwanza kwa jumla ya mabao 7. Dabi hiyo ya jiji la Mbeya inatarajiwa kuvuta mashabiki wengi kutokana na ushindani mkubwa uliopo kati ya timu hizo mbili. Hii ni habari ambayo imepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira. Tua kuelekea AFCON 2027 zaanza rasmi ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa ikisema safari maalum za kutembelea vivutio vya utalii ndani ya jiji la Dar es Salaam maarufu kama City Tour zimeanza ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2027. Safari hizo zinawapa wageni fursa ya kutembelea kwa nusu siku maeneo muhimu ya kihistoria na utalii ikiwemo nyumba ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, makumbusho ya wapigania uhuru, makumbusho ya taifa na boma la Mjerumani. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Hamad Hassan Chande amewataka Watanzania kuwa mabalozi wa kutangaza utalii wa nchi. Lengo ni kunufaika na fursa zilizotokana na AFCON 2027 ambayo itaandaliwa kwa pamoja na Tanzania, Kenya na Uganda. Hayo yalisemwa na Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Hamad Hassan Chande alipotembelea mabanda ya Wizara ya Maliasili na Utalii katika maonyesho ya 50 ya biashara ya kimataifa jijini Dar es Salaam. Chande alisema serikali inaendelea kutumia majukwaa mbalimbali kuitangaza Tanzania, lakini juhudi hizo zinahitaji kuungwa mkono na wananchi. Ni gazeti la Majira hili na habari zake hizo zilizopewa uzito. Nikipita na ujumbe wake, Pascal anasema hello mama, good morning Pascal. Anasema uko aje? Nilichelewa kuamka leo ndio naingia. Haya, karibu sana Pascal na asante kwa ujumbe wako. Naliangazia gazeti la Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Gazeti la Taifa Tanzania hili linasema Rais wa Yanga, uongozi utaimarisha kikosi. Kuna usajili mkubwa utafanyika kwa ajili ya msimu ujao. Mbappe amjibu vikali seneta wa Paraguay baada ya kauli za kibaguzi. Beki wa Mamelodi Sundowns anusurika kifo. Jezi mpya za Dodoma Jiji msimu ujao mwaka 2026-2027 hizi hapa. Kimataifa, ukiacha kombe la dunia, Ronaldo ameweka rekodi nyingi kimataifa. Na upande wa burudani, ujue ukweli mauaji ya mwanasiasa mwaminifu yaliyopangwa na mfalme. Vigogo Afrika kutikisa CAF CC msimu ujao ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa ikisema inaonekana kombe la shirikisho Africa CAF Confederation Cup msimu ujao litakuwa na ushindani mkubwa zaidi baada ya baadhi ya vigogo wa soka la Afrika ambao kwa kawaida hushiriki ligi ya mabingwa Afrika kujikuta wakishiriki michuano hiyo. Miongoni mwa timu zinazotarajiwa kuongeza ushindani ni Al Ahly Sports Club ya Misri, Raja Casablanca ya Morocco, CR Belouizdad ya Algeria, USM Alger ya Algeria, Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini na Al Ahly Tripoli ya Libya. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Uzalendo kwanza. Kama bado hujapiga kura yako, nenda kapige kura pale mjini YouTube, utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Piga kura yako hapo, useme usajili wa msimu huu unaokuvutia zaidi. Ni klabu gani ambayo inakuvutia zaidi katika usajili wa msimu huu hapa? Dakika ni 31 zimeondoka baada ya kugonga 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kipindi hewani ikiwa ni Amka na Imbanasi. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujapakua app ya Imbanasi uweze kufanya hivyo.
Unachotakiwa kufanya ni kuingia Google Play Store, andika Imba Nasi, utaiona icon yetu. Maiki fulani hivi imedesigniwa kwa ustadi. Inavutia, ina rangi ya chungwa na nyeusi. Download kisha install kwenye simu yako. Uzuri wa kuwa na app ni kwamba ina save muda, ina save gharama. Na vile vile, kama ni mpenzi wa muziki, hiyo ni sehemu nzuri ya wewe kuweza kujifunza muziki. Unaweza kusikiliza Imba Nasi Radio kupitia tovuti ambayo ni www.imbanasi.com. Vile vile, njia nyingine ya kusikiliza radio yetu ni kwa kuingia Google, andika Imba Nasi. Zitakuja streaming radio platforms mbalimbali hapo. Kina Radio Garden, Zino Media, Oi Radio, Radio Volna, Maituna Radio na nyinginezo. Utafungua linki moja wapo kati ya hizo zitakazokuja, halafu utakliki pale kwenye play na hapo utapata kutusikia vyema kabisa. Tembelea mitandao yetu ya kijamii huko Facebook na Instagram kwa jina la Imba Nasi. Yes, na YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ikiwa una maoni, una ushauri, una dukuduku, una kero, kuna kitu ambacho ungependa kushare na Imba Nasi Radio, tuma ujumbe wako mfupi, andika jina lako, mahali ulipotokea, andika ujumbe wako alafu tuma kwenye barua pepe ambayo ni imbanastz@gmail.com. Na sisi tutakapopata tu ujumbe wako, hakikisha tunaufanyia kazi haraka iwezekanavyo, as soon as possible. Tembelea tovuti yetu ili kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na Imba Nasi Radio, tovuti ambayo ni www.imbanasi.com. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia Imba Nasi, inahusika na nini? Iko wapi? Tembelea tovuti ujifunze zaidi. Tunakuambia Imba Nasi Radio, tusali na tuimbe pamoja. Na aliangazia hapa gazeti la Wamachinga upande wa sport kwa Jumatano ya leo. Habari kubwa inasema Simba Yona Amos mambo safi. Haise, Simba, yani Simba kwenye usajili mzee, mnatukimbiza. Wale wa upande wa pili sasa, yani wakiona Simba wanafanya hivi, Simba wanasajili, unasikia issue sio kusajili wachezaji wengi, issue ni kusajili wachezaji wachache wenye viwango. Kwenye maisha bwana, yani kila utakachofanya lazima utakutana na watu ambao wako kinyume na wewe. Kila utakachofanya lazima kuna watu watakucheka. Kwa hiyo utaamua ni wakati gani uchekwe. Utaamua uchekwe wakati gani. Maisha ndio alivyo. Chuku Singida Black Stars ngoma ngumu. Ronaldo aaga kombe la dunia ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Pedro aikumbuka Yanga. Kama ulikuwa unajua kuwa kocha Pedro Goncalves ameisahau timu yake ya Yanga, andika maumivu. Umeshaandika maumivu, tuendelee. Okay, kocha huyo aliachana na Yanga zikiwa zimebaki mechi 11 kumalizia ligi kuu, hajaisahau timu hiyo. Kocha Pedro amewapongeza wachezaji wa Yanga kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu, lakini amewapa pole. Alisema kutoa ubingwa aliamini linawezekana kwani anawajua wachezaji wake. Alisema wachezaji wa Yanga wanajua kujituma na wana malengo ya ubingwa toka akiwa nao. Najua ligi kuu Tanzania bara ilikuwa ngumu hivyo, lakini wachezaji walikuwa imara na wapongeza sana kutoa ubingwa, alisema Pedro. Alisema kutokana na wachezaji wa Yanga wengi kucheza muda mrefu hivyo wamechoka. Hashangai kusikia wameshindwa kutetea kombe la CRDBFA. Ni habari ambazo zimepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Kama we ni mnyonge bwana, gazeti ndio hilo. Vipi jamani? Wale wana Simba mlioenda kuchafua kule Jangwani, mmesafisha? Wazee walisema muondoe jamani, wakienda kuondoa msiwalaumu. Okay, nipite na ujumbe wake. Huyu anaitwa Halifa Bakari, anasema naomba kuuliza je, Al Ahil ya Misri itashiriki shirikisho ama klabu bingwa? Naitwa Halifa kutoka Kondoa DC. Haya, wanasoka, wana michezo mje hapa. Halifa anauliza Al Ahil ya Misri itashiriki shirikisho ama klabu bingwa?
Mje hapa mumpe majibu jamani, wanasoka msiniangushe. Okay, naligeukia gazeti la Raia Mwema upande wa michezo kwa Jumatano ya leo. Habari kubwa inasema Brazil Ureno nje, Morocco ngangari. Basi ukikutana na watu wanakuambiani mimi kwa timu zinazocheza kombe la dunia, Morocco mimi ndio timu yangu. Morocco wale wanajua. The same ina apply katika maisha. Yani katika maisha ukifika level fulani hivi ya maisha, unashangaa kila mtu anakupendani, kila mtu anakukubali. Yani hata wale ambao walikuwa wakukubali hawana namna, inabidi wakukubali. Yani ndio ujue kwamba vitu vizuri vinapendwa. Ukiwa na nafasi nzuri, ukiwa na cheo kikubwa, hivyo vitu sasa viondoke ndio utajua. Morocco ngangari, ambayo Waafrika wengi wanajivunia kwamba ndio timu yao pekee wanayoikubali bwana. Michuano ya soka la kombe la dunia inayoendelea Marekani, Canada na Mexico sasa imefikia patamu baada ya vigogo kuanza kupukutika, Brazil Ureno nje. Afrika nayo ikiweka matumaini makubwa kwa Morocco iliyokwisha kufuzu robo finali. Misri ilikuwa na kibarua jana kuwania kucheza robo finali. Mabingwa wa kombe hilo mwaka 1958, mwaka 1962, mwaka 1970, mwaka 1994 na mwaka 2002, Brazil walipigwa dafrau katika hatua ya 16 bora. Brazil ilitolewa na Norway yenye mshambuliaji mahiri Erling Haaland ambaye alifunga mabao mawili kufanya timu hiyo itoke uwanjani na ushindi wa mabao 2-1. Aliwafunga Brazil bao lake la kwanza dakika ya 79 na 90, na Neymar katika dakika za mwishoni akafunga bao la kufutia machozi. Nayo Ureno iliaga michuano hiyo huku mashabiki wakiwa bado. Habari inaendelea ukurasa 19. Simba CS Sfaxien Al Ahly Benghazi kunogesha Kagame Sekafa. Kuna kila dalili kwamba michuano ya mwaka huu ya soka kuwania kombe la Kagame Sekafa la Afrika Mashariki na Kati itakuwa ya aina yake baada ya Simba kuingia kilingeni pamoja na klabu za CS Sfaxien na Al Ahly Benghazi nazo kuomba kushiriki. Mashindano yamepangwa kufanyika kuanzia Julai 18 hadi Agosti 9 ya mwaka huu mjini Kigali pale Rwanda. Yanatarajiwa kuhusisha mabingwa mbalimbali wa nchi za pamoja na klabu kubwa za ukanda huo zikiwemo Al Hilal, Omdurman, Al Merreikh Sports Club na Yanga. Mara ya mwisho kwa Simba kushiriki michuano hiyo ilikuwa mwaka 2018. Timu nyingine zinazoshiriki ni Rayon Sports, Vipers Sports Club, Al Hilal, Al Merreikh na Gor Mahia. Huu ndio utani wa jadi. Utani wa jadi kina Tomaso. Kuna watu ni matomaso. Haya, nimewasogezea hiyo picha hapo. Kina Tomaso, picha mmeiona vizuri. Utani wa jadi bwana ni habari picha ambayo imepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Raia Mwema, ikimuonesha meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali akimtembelea na kumjulia hali mchezaji wa Yanga Pacome Zouzoua aliyelazwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam kufuatia majeraha aliyoyapata katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu NBC dhidi ya JKT Tanzania. Mbali na kumjulia hali, Ahmed alimkabidhi kombe la shirikisho la CRDB lililotwaliwa na Simba baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam FC katika mchezo wa fainali uliochezwa kwenye uwanja wa Gombani. Picha mshaiona. Akina Tido Mhando na utangazaji wao ni habari inayoendelea ukurasa wa 18 kwenye gazeti la Raia Mwema. Kilichonifanya ni zoom hii picha bwana, uione. Mashabiki, yani unajua kuna I think ni clip nimeona au ni picha kwamba wachezaji, mashabiki wa Simba na Yanga ni kama kuna nani niliona wanarushiana mawe. Sasa wanaocheza ni wengine, wanaopewa pesa ni wengine,
Halafu, yani ule ushabiki tu usiwafanye muwe maadui jamani. Yani kila mtu afurahi kwa nafasi yake. Mmeona hao wengine yani wanakuwa wanataniana huko, ni kazi. Ile ni kazi. Yani kuna muda inabidi wafanye hivyo. Lakini maisha ni kuamua. Anyway, sikupangi maisha. Siwezi kukupangia maisha. Ni ushauri tu na si lazima uchukue. Shabikia, lakini katika ushabiki usitengeneze uadui na mwenzako. Pascal anasema Al Hilal ya Misri atashiriki shirikisho kwa sababu amemaliza nafasi ya 3 kwenye ligi yao. Asante sana Pascal. Halifa, nina imani umepata majibu hapo. Amesema Al Hilal itashiriki maana imemaliza nafasi ya 3. Enjo Josephat uko wapi jamani? Oscar Mibulo, Juma Nyanzala sijawaona leo. Ombeni Mnyama. Kuna majina yamenikaa kichwani yake. Okay. Naliangazia gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema Simba ya vamia winga Msaus, ni yule aliyetajwa Yanga, bosi afichua mchongo ulivyo. Chelewa utakuta Mwana si wako. Habari inaendelea ukurasa wa 2. 41 ni umri wa Ronaldo ambaye amefunga katika fainali 6 mfululizo za kombe la duniani. Habari ambayo inaendelea ukurasa wa 8. Adeus Ronaldo. Mtifuano TOC bado moto, mtaka asubiri ripoti. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Ujinga chanzo cha kuua ndoto za wanamichezo, ni ripoti maalum inayoendelea ukurasa wa 12 na wa 13. Barabara AFCON mambo safi. Habari inaendelea ukurasa wa 2. FIFA World Cup kesho Alhamisi, robo finali Ufaransa watacheza na Morocco saa 5 kamili usiku pale Gillette. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani. Ikiwa haijakatika, usitie shaka, hapa nacheza kama mimi. Naliangazia gazeti la Mwanahabari, hili linasema Yanga yatajwa kuingilia dili la Gomez. Kagera Sugar aibipu Simba kwa duchu. Hoza aitema rasmi Dodoma Jiji. Yanga Nduwumwe ni swala la muda. Siku zote kama unataka kujenga timu bora lazima wachezaji wazuri wawe sehemu ya kikosi chako. Yanga sasa inatajwa kuwa katika hatua ya mwisho ya kumsajili Mosi Nduwumwe. Nyota huyo ndio mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu uliomalizika hivi karibuni. Nduwumwe anakaribia kutua Yanga kwa daunono ambako tayari Singida Black Stars wameafiki. Nduwumwe, raia wa Burundi, amefanikiwa kuwa mfungaji bora baada ya kufunga magoli 17 huku akiwa amejiunga na timu hiyo dirisha dogo. Yanga imepania kusuka kikosi bora kwa msimu ujao, hivyo nyota huyo ni sehemu ya mipango yao. Mona vitu vizuri vinavyopendwa. Okay, upande wa magazeti kwa Jumatano ya leo, nahitimisha na gazeti la Zanzibari Leo. Pascal anasema Simba wameenda kushiriki Kagame kwa sababu hawana uhakika wa kubeba kombe lolote msimu ujao. Simba. Yani kwa tafiti wanasema kwamba Simba wana mashabiki wengi. Yani Simba ina watu wengi, lakini cha ajabu ni kwamba Simba sijui hawajui kujitetea mashabiki wa Simba. Yani sijui huwa wanapatwa wakishinda. Simba wakishinda jamani, unashangaa hivi kumbe huyu naye ni Simba, yani wanajitokeza, lakini wakishindwa huoni hata mmoja. Yani ila Yanga sasa washinde wasishinde wapo tu, ni wale wale.
Simba badilikeni bwana. Kuna kupanda na kushuka, maisha ndio yalivyo na inabidi ukubali. Ili uvuke sasa inabidi ukubali kwamba hali sasa imebadilika, inabidi niishi kulingana na uhalisi. Yani hivyo ndio utaishi kwa amani. Wanashangaa huyu mbona anapitia kwenye changamoto lakini ana amani, ana furaha. Kubali ile hali na maisha yanaenda. Nahitimisha na gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo. Habari kubwa inasema KVZ yaanza maandalizi Kagame Cup. Timu ya KVZ imeanza rasmi maandalizi ya kushiriki mashindano ya Sekafa Kagame Cup yatakayofanyika nchini Rwanda kuanzia Julai 26 mwaka huu, huku benchi la ufundi likielekeza dhamira ya kufanya vizuri katika ushiriki wake wa kwanza baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Zanzibari. Ampute ya saka wachezaji vijijini ni habari inayoendelea ukurasa wa 23. Ampute ni ampute au amputi? Majina mengine. JKU yaanika mikakati msimu wa 2027. Katibu mkuu wa timu ya jeshi la kujenga uchumi JKU Khatib Shadhil amesema timu yao ina mipango mikubwa kuelekea msimu wa mwaka 2027-2028. Shadhil aliyasema hayo huko Mao Zedong wakati akizungumza na gazeti hili la Zanzibar Leo baada ya kushika nafasi ya pili ya ligi kuu ya Zanzibar iliyomalizika hivi karibuni. Alisema mpango wao wa kwanza ni kuijenga timu kwa kufanya usajili mkubwa katika nafasi zote zinazoonekana zina mapungufu katika msimu uliomalizika. Alisema kwa upande wa usajili watazingatia wachezaji wa ndani na nje ya nchi mbalimbali Afrika. Usajili ndio mpango wetu mkubwa tunauangalia na tutakuwa mfano katika timu nyingine, alisema. Habari hii inaendelea hapa kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Black Sailors kufanya usajili wachezaji wapya. Usajili umepamba moto. Kocha mkuu wa Black Sailors Mohamed Ali Teddy amesema timu hiyo inatarajia kufanya usajili wa wachezaji wapya na kuongeza nguvu kikosini baada ya kufanikiwa kupanda ligi kuu ya Zanzibar. Akizungumza na mwandishi wa habari wa gazeti hili la Zanzibar Leo, Teddy alisema ushindani wa ligi kuu unahitaji maandalizi ya kina. Hivyo ni muhimu kwa kikosi kipana na imara kitakachoweza kukabiliana na ratiba ngumu ya mashindano. Alisema lengo lao ni kuwa na kikosi cha wachezaji wenye ushindani ili kuweza kuhimili ligi hiyo. Ni habari ambazo zimepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Gazeti la Zanzibar Leo limenikamilishia magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo kwa Jumatano ya leo.